Sitaki ndoa tena sehemu ya nane. Ilipoishia. Sasa wakati nimelala nilikurupushwa na sauti ya dada alikuwa analia kimahaba. Awa nao siwapunguze sauti. Awajui kama wengine tunalala peke yetu. Nilijisemea ayo. Huku sauti ikizidi kunichanganya kila inapopenya kwenye ngoma ya masikio yangu. Kama kawaida. Tamaa ya kushuhudia mchezo ilinipata na kutaka kwenda kuchungulia. Endelea. Nilitoka chumbani kwangu. Mpaka kwenye chumba cha dada yangu. Lakini leo sikufua dafu kwenye kitasa kulikuwa na ufunguo. Hivyo sikupata upenyo wowote wa kuona kinachoendelea ndani. Hivyo nilirudi chumbani kwangu. Sauti zilizidi kunichanganya. Hata usingizi nilikosa zaidi ya mawazo kunitawala. Leo nilimkumbuka sana mpenzi wangu nilitamani ningekuwa naye. Ila yote yalikuwa mawazo tu. Ambayo kwa vyovyote hayawezi kuwa kweli. Usingizi ulitawala mwili wangu. Baada ya dada na mume wake kumaliza show. Asubuhi ilifika. Huku ni tofauti kidogo na Iringa. Mara nyingi sauti za ndege na kuku huwa ndo zinatuamsha. Lakini mjini ni kelele tu za magari na pikipiki. Zikikatiza. Niliamka nikaoga na kuendelea na kazi nyingine za pale nyumbani. Leo tena niliagizwa sokoni. Wakati nipo njiani nilikuwa naangaza ili nikutane na Raji tena. Maana ndo kama rafiki yangu jijini da. Leo haikuwa bahati nilibeba mizigo yangu njia nzima bila kukutana naye. Zaidi ya miruzi tu ya wakaka wengine ambayo kwangu ilikuwa kero tu. Nilifika nyumbani kiukweli nilipoa hata dada alilitambua ilo. Vipi wewe, mbona jana ulirudi unatabasamu? Leo minuno. Amna kitu, nimechoka tu. Nilimjibu hivyo. Na kuelekea chumbani kwangu. Mi ni mjinga kweli. Yani namuwaza mtu nimekutana naye siku moja simjui. Nilijishangaa sana kwa kumuwaza mtu niliyokutana naye siku moja tu. Muda wa chakula cha mchana ulifika. Nilikula chakula na dada huku tunapiga story. Sikumbuki story ilipoanzia ila tulijikua tupo kwenye mjadala wa kufanya mapenzi. Hivi mdogo wangu, uwa utusikii kweli usiku mina shemeji yako? Niliona kama swali la mtego hivi. Mimi nikilala kama nimekufa hata sijawahi kuwasikia. Nilimjibu hivyo. Sawa kama ukilala kama umekufa, maana uyo shemeji yako anafanya nalia kama mtoto. Maongezi ya dada niliona kama yananivuruga tu. Nilipomaliza kula kwa mara ya kwanza leo niliomba ruhusu. Nitembee tembee ili niujue mji vizuri. Dada aliniruhusu ila aliniambia nisichelewe kurudi. Siku na sehemu nyingine ya kuenda zaidi ya kupita njia ile ile ya sokoni. Ila nia yangu ilikuwa nikutane tena na Raji. Nilitembea mpaka sokoni lakini sikukutana naye. Sasa wakati narudi nyumbani, nilisikia sauti ya mtu akiniita kwa mbali. Amanda, Amanda. Nilipogeuka na kuangalia nyuma alikuwa Raji. Nilijikuta na tabasamu mwenyewe. Raji alisogea mpaka nilipo. Mambo mrembo. Raji alinisalimia. Poa tu. Nilimjibu huku na tabasamu. Wapi leo, mbona hauna hata mzigo? Natembea tembea tu niujue mji vizuri. Nilimjibu hivyo Raji. Ah, sawa basi nikusaidia kukutembeza, mimi nitakuwa mwenyeji wako. Sijui kwa nini sikuwa mzito kumkatalia Raji. Nilijiona nimedata kijinga sana, maana kila jambo aliyokuwa ananiambia nilishidwa kuweka vipingamizi. Nilijikuta na kubali. Tukaanza safari, alikuwa anapita midaa. Kuna sehemu tulipita kulikuwa na wavulana wengi. Raji alinitambulisha kama mpenzi wake. Mbona pale umewaambia mimi mpenzi wako? Nilihoji baada ya kutoka lile eneo. Nimewajibu vile ili wasikusumbue baadaye. Mi sitaki usumbuliwe. Alinijibu hivyo. Jibu lake alikuwa baya, hivyo tukaendelea na safari. Ukweli alinitembeza sana, niliona mazingira ya pale. Safari yetu ilifika mpaka anapokaa Raji. Karibu ndani basi Amanda.
Raji alinikaribisha. Ndani kwa leo hapana, labda siku nyingine. Nilimjibu hivyo maana moyo wangu ulisita kuingia. Nilijua huenda jibu langu lingemkasirisha. Ila haikuwa hivyo. Aya, kama utaki leo hakuna shida, nipe namba yako basi tuwe tunawasiliana. Raji aliniomba namba ya simu. Hiyo simu sina namba, natoa wapi? Nilimjibu. Jamani, mrembo kama wewe unakosa simu, embu mara moja. Raji aliingia chumbani kwake. Baada ya muda akatoka na simu. Shika hii simu, tutawasiliana. Aliongea huku ananikabidhi simu tena. Hapana, mimi siwezi kuchukua simu yako. Bado hatujajuana vizuri, ndio kwanza tunaonana jamani. Nilikataa lakini alinilazimisha. Kama uitaki itupe na mimi siitaki. Kwa kuwa alinilazimisha, sikuwa na njia nyingine zaidi ya kuichukua. Niliichukua, ilikuwa simu ndogo, pia ndani kulikuwa na laini. Namba yangu ipo umo, nimeandika Raji utanicheki. Kuna sms za kutosha. Niliipokea. Hapo akanisindikiza mpaka nyumbani. Tukaagana, yeye akaondoka. Sasa wakati naingia ndani, shemeji alikuwa amesharudi. Wewe ulikuwa wapi ndo unarudi sasa hivi? Shemeji aliniuliza. Ila kabla sijajibu, dada alidakia. Nilimtuma dukani mara moja. Dukani mbona hajabeba kitu? Shemeji akawa ananiangalia vizuri. Upande wangu nilikuwa sina cha kusema zaidi ya kudua tu. Nimemwagiza akaulizie mafuta, mchana tulikosa. Mbona unamuuliza hivyo, unamtisha bwana? Dada aliniita na kuniambia niende chumbani. Nilivyoingia chumbani nilikuwa na shauku sana ya kuchati na Raji. Mambo, nilituma meseji hiyo. Poa kipenzi, ushafika? Raji alijibu. Ndiyo, mda tu. Nami nikamjibu. Sawa, nimekumisi. Raji alituma meseji hiyo ambayo ilifanya nitabasamu. Jamani, sio mda, tulikuwa wote ushanimisi. Nilimjibu hivyo. Itaendelea. Bado nawakumbusha, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube tafadhali.